Sasa Evangelos Marakinas anaingia pia katika changamoto kubwa ya kimahusiano kati yake yeye pamoja na watendaji wa klabu ya Nottingham Forest. Unafahamu ya kwamba mbali na shida ya kimahusiano iliyokuwepo kati yake yeye na kocha aliyepita, ni changamoto hiyo hiyo pia ambayo inahesabiwa ilitokea katika mahusiano yake kati ya yeye na Morgan Gibbs White, ambaye tayari alishafikia makubaliano na Tottenham Hotspur ya kujiunga nao, na tayari Tottenham walikuwa tayari kulipa lile dau lilopo katika mkataba wake release clause, lakini baadaye ikaonekana Morgan Gibbs White amesaini mkataba mpya tena, yuko na Evangelos Marinakis. Ile video ukiangalia kwa makini, anaonekana na hofu kubwa sana Morgan Gibbs White wakati anazungumza, kitu ambacho pia kiliwatia mashaka watu wengi, na mpaka sasa tunapozungumza bado Morgan Gibbs White hajaweza kudeliver katika kile kiwango ambacho watu wengi wanakitegemea. Sasa swali linabaki pale pale. Je, kocha ajaye Sean Dyche ataitengeneza vipi Nottingham Forest? Atapewa muda wa kupata matokeo, ama na yeye baada ya michezo 8 timu ikishindwa kupata matokeo naye ataondolewa klabuni hapo? Na je, wataondolewa makocha kwenye klabu ya Nottingham Forest mpaka lini, pale ambapo Nottingham Forest itajipata? Lakini watu wengi pia wanaendelea kuhoji utendaji wa mkurugenzi wa ufundi wa Arsenal the Gunners Edu Gaspar. Je, anastahili kuwepo katika nafasi yake na kuendelea kuiongoza Nottingham Forest pamoja na timu ambazo ziko chini ya Nottingham Forest? Lakini pia swala la kuingilia moja kwa moja utendaji wa klabu pamoja na wachezaji na makocha la mmiliki wa klabu Evangelos Marinakis ni swala salama kimpira. Watu wengi wanaendelea kuhofia kuhusiana na mahusiano kati yake na namna ambavyo wana integrate katika shughuli za kiutendaji za klabu, inaweza kuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazosababisha Nottingham Forest isiperform. Lakini so far utakapokutana Nottingham Forest, inawezekana mchezo ujao wakawa chini ya Sean Dyche, kuhakikisha unakuwa imara zaidi kucheza dhidi ya timu ambayo itakuwa na kocha mpya, lakini pia itakuwa na machaguo mapya ya wachezaji, pengine mara baada ya kocha Ange Postecoglou kuondoka. Hajaondoka vizuri kwenye klabu, alikuwa kwanza kuondoka katika dimba la City Ground, akaondoka na kibegi chake cha mgongoni. Mara baada ya hapo, taarifa ya klabu dakika 14 baadaye ikatoka kumtimua kocha huyo. Mmiliki wa klabu pia alionyesha kukasirishwa hadharani na alikuwa kwanza kuondoka pia katika dimba la City Ground mara baada tu ya Chelsea kupata goli la pili, yeye akaondoka katika kiti chake ambacho alikuwa amekikalia.